Ni asubuhi njema ambayo Mungu wetu ametupa kwa mapenzi yake na kwa ajili ya kutupenda zaidi kupita kiasi. Tuweze kuungana pamoja na Wakristo wote katika ibada hii ya asubuhi ya leo ambao wanatutazama kwenye runinga zao, kwenye kompyuta na kwenye simu zao. Tunaomba Mungu aweze kuwabariki na kuwaonekania tunapoenda kugawana mkate ambao Mungu wetu ametuandalia asubuhi ya leo. Nina furaha kwa ajili ya Mungu. Majina yangu ni John Mungai, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na siku ya leo ambayo ni ya kimataifa na siku kuu kweli kwa wakina baba, ninasema ni asante kwa Mungu kwa ajili ya kutupa wazazi, kina baba wetu. Na zaidi kuwa tumepewa baba wetu katika hii parish, mchungaji wetu Reverend Tino. Ningetaka kumuwisha Happy Father's Day. Na Mungu aweze kumbariki na kumuonekania katika kila jambo, kwa maana amekuwa baba wetu, ametuongoza na ametuongoza katika kila jambo, na ndiposa tumepata hata ujasiri wa kusimama na kuongea neno la Mungu na kufanya mambo mengi katika hii ministry ambayo tumeitwa. Kama tumevyosomea somo ya leo katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa 14 hadi wa 15. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya kunipa ujumbe wakati kama huu wa siku ya kina baba. Na ninasema ni asanti kwa ajili ya kichwa cha ujumbe huu ambacho kinasema ni uamuzi wenye hekima. Bwana asifiwe. Na wakati huu Yoshua alikuwa akinena haya maneno, alianena kutoka katika ndani ya roho yake kule ndani. Kwa maana alijua ya kwamba watu wana wa Israeli walikuwa wametoka kule Misri, ambapo Mungu alikuwa amewaokoa na mkono wake mwenye nguvu kutoka kwa mikono ya watesaji. Watesi wao walikuwa wamewatesa miaka nyingi, lakini Mungu alikuwa ameahidi ya kwamba atawakomboa na kuwatoa katika ile nchi ya mateso. Na tunaona wakati huu kwamba watu walikuwa wamesahau ya kwamba ni Mungu alikuwa amewatoa katika mikono ya watesi wao. Na Yoshua akasimama, nasema alikuwa amejawa na hasira ndani yake wakati aliposema yeye mwenyewe na akayanena maneno haya. Ni wakati mwingi unapoona watu wakifanya mambo ambayo hayafai, na wakati unaona watu wakifanya mambo kinyume na mapenzi yake Mungu, kama shujaa ambaye umeitwa katika utumishi wa Mungu, unafaa usimame na usimame na msimamo wako dhabiti na useme ya kwamba lazima watu wanaende katika njia za kimungu. Na nyakati hizo kulikuwa na miungu mingi sana, kama vile miungu iliyokuwa ikiabudiwa na yule alikuwa babake, baba wetu wa imani, Abrahamu, ambaye alikuwa anaitwa Tera. Sisi wote tuwajua chanzo cha baba wetu wa imani. Na kulikuwa wakati huo watu walikuwa wakiwaomba miungu ambazo wenyewe walikuwa wamejitengenezea. Na Yoshua alipoona hawa watu wanataka kuelekea katika ile njia tena, baada ya Mungu kuwaokoa kutoka kule Misri, Yoshua aligadhabika, akawa na kupata wakati wa kupandwa na mori ama kuhasamika, na akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, na nyinyi wenyewe mjiamulie Mungu ambaye mtaweza kumtumikia, kama ni Mungu wa Israeli ama ni miungu ambazo mnaona hapa duniani. Yafaa tujue ya kwamba kama wakati huu siku ya leo ambayo ni siku ya kina baba, Yoshua mwenyewe alikuwa baba wa jamii yake. Aliposa alisimama na msimamo dhabiti na ushupavu mwingi, na akasema mimi na nyumba yangu tutaweza kumtumikia Mungu. Naomba hilo ikuwe ombi ya akina baba wote ambao tuko nao wakati huu, ambao wanaamcha Mungu na ambao wanamuamini katika kila jambo. Manake chanzo cha kila kitu na kila mambo ambayo inafaa kuenda vyema, yafaa kuwa kila mtu anamcha Mungu na asimame na msimamo wake dhabiti, ajue ya kwamba ni vyema kumtii Mungu, na huo ni uamuzi wenye hekima. Na Mungu alipotaka kutengeneza familia hapa duniani, alimuumba mtu ambaye ni mwanaume, ambaye alimuumba na mikono yake akiwa kwanza duniani.
Na wakati Mungu alimuumba huyu mtu mwanadamu huyu mwanaume, alijua ya kwamba nikimuumba huyu mwanaume, nimeumba dunia nzima na population ama idadi ya watu ambao watakuwa wakiishi katika ulimwengu huu, hasitahitaji kurudi pale matopeni tena na ili nikaweze kuwaumba watu wengi. Na kwa hivyo kama wewe ni mwanaume ambaye unaamini Mungu, yafaa na yapaswa ujue ya kwamba wewe ni muhimu sana katika maisha haya. Wengi wetu kunafika wakati wanajidharau. Wanaume wengi wanafika wakati na kina baba wanaoma kama wametengwa, lakini juu mbinguni pia Mungu anawaheshimu na anajua ya kwamba ninyi mtatumika katika kueneza ama kujaza ulimwengu. Wakati kama huu ambapo idadi ya watu walioko duniani kama wataalamu wamevyo kutuambia ni kwamba wako bilioni 7.8. Na hawa watu wote, furaha ni kwamba na tunafaa tujue ya kwamba si Mungu alishuka kutoka binguni akawaumba hawa watu bilioni 7.8. Lakini ni Mungu aliyeumba yule mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa ni mwanamume, na akaweza kuchukua nafasi ambaye Mungu alimpa ya kuweza kuongeza watu duniani. And so fathers are very important. Kina baba nyinyi ni wa maana kweli. Manake kama sio nyinyi hatungekuwa na idadi ya watu wengi hivi duniani. Na kwa hivyo mahali mlipo muweze kujiamini na museme ya kwamba nyinyi ni vipawa na nyinyi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na Mungu anaendelea kufanya kazi na miili yenu na nafsi zenu, na muweze kumuamini na kumuishia Mungu. Watu wote wametoka kutoka kwa yule mwanaume mmoja ambaye Mungu alimuumba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwa baba sio tu kuwa mwanaume. Kuwa baba ni kuwa na msimamo ambaye Mungu alikupa. Na kwamba si kuwa tu a male ama mwanaume, hiyo haikufanyi kuwa baba. Bali ule msimamo na ile jukumu ambayo Mungu alikupa, ukiendeleza, hiyo ndio inafanya ujulikane kama wewe ni baba ambaye anaishi kulingana na mapenzi ya Mungu na mpango ambao Mungu alikuwa amepanga juu ya maisha yako. Na kuwa baba pia sio tu kuwa vile tu baba, ni chanzo na uendelevu. Manake ni kusema ya kwamba kama jina baba katika lugha ya kimombo inasema father, na father ni jina ambalo imetolewa kwa Kihibrania ambayo inamaanisha Abba. Manake ikiwa ni chanzo ama msingi, the source and foundation. Na kwa hivyo kina baba nyinyi ni misingi na nyinyi ni chanzo cha a very huge success hapa duniani. Kina baba ni wa maana kweli katika maisha ambayo tunaishi siku ya leo. Na niposa tunawafurahia. Na niposa tunawakumbusha hata kimaandiko ya kwamba nyinyi ni wa maana. Uendelevu na kuiga mfano, lazima baba kuwe mtu ambaye anaweza weka mfano ambayo unaweza kuigwa. Ni wapi ambao unaongoza wale ambao unawalea? Lazima wakuweze kukuiga. Lazima yale matendo ambayo unafanya kama kina baba yawe ni matendo ambayo wanaokufuata ama wanakutegemea, lazima wajue ya kwamba tunakuiga wewe kama baba yetu. Na kwa hivyo kama baba mwema hawezi kumsukumia mwanawe kuenda kanisani ama kumsukumia mwanawe kuenda kwa maombi. Baba mwema ni yule anaambia mwanawe kama ni swala la kuomba ama swala la kuenda kanisani, hayo sitakujibu, bali nitakueleza ufanye kitu moja muhimu. Wewe nifuate. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuwa na baba kama hawa ambao wanamwambia mwanao, sikuambii uende kanisani, lakini nakuambia uige mfano wangu vile unavyoona nikifanya kama baba yako, na wewe uweze kufanya ile. Na kwa hivyo kama wewe ni baba na yale ambayo unafanya katika maisha yako si matendo mazuri ambayo ungetaka yaigwe na wanao ama wanao kutegemea, ni wakati mwema uweze kujirudisha katika njia ambazo zinafaa. Manake baba si wa kuongoza na sauti tu,
bali ni kwa kuongoza na mifano. Na kwa hiyo Mungu anaweza kuwabariki na kubariki jamii na uzao ambao utafuata, kama wewe ni baba ambaye unamcha Mungu na ambao unaongoza kwa ajili ya mifano ambayo unaonesha kwa mwanao kutegemea. Na mtoto anapouliza babake ni jinsi ipi inafaa kumtreat bibi yangu wakati nitakuwa mtu mkubwa, hayo pia haufai kama baba kumjibu. Bali unamwambia mwanangu, tazama vile ninavyo treat mama yako, na ili ujue vile utakavyo treat bibi yako ukiwa mkubwa. Si masuala mengi pia ya kuzibu. Fanya haya. Na kwa hivyo wewe kama mtoto, yale yote ambayo yanatendwa na baba yako, yawezekana kuwa si mazuri, yawezekana kuwa ni mabaya, lakini ukweli ni kwamba tunafaa kutengeneza njia zetu na watoto wetu watufuate nyuma, na ili wajue ya kwamba yote ambayo tunayafanya ni yale ambayo baba zetu wanafanya, na ni mambo ambayo Mungu mwenyewe anayafurahia. Na kwa hivyo ndio maana jina baba linatumika katika Biblia, kwamba Mungu wetu aliye mbinguni, tunasema baba yetu aliye mbinguni. Baba ni muhimu katika haya maisha. Na kwa hivyo kama tumeendelea na neno ya siku ya leo, kama vile sauti ya Mungu imetunenea ya kwamba sisi si tuoneshe tu maelekezo na maneno yetu ya mdomo, bali tuoneshane mwelekeo mwema kulingana na matendo yetu. Na hili swala linakufikia wewe ambaye unatazama ibada ya siku ya leo. Kama wewe ni baba, niweze kujiita mkutano na roho yako na ujiulize, je, wadogo wangu ambao ninalea ama wanaonifuata ama wanaonitazamia juu, kuna kile ambacho wanaweza kuiga kwangu? Na kama hakuna, ifanye siku ya leo kama ni siku ya kina baba, useme ya kwamba nimefanya maamuzi, nimejiamulia siku ya leo ambapo sitaweza kuwapotosha watoto tena, sitaweza kuwapotosha wadogo wangu tena ama wanaonitazama. Nitaweza kubadilika na ili niweze kuiga mfano ambao Mungu ametaka niuige, na nifanye matendo ambayo Mungu ametaka niyatende. Na kwa hivyo sisi wote tukisherehekea siku ya leo kina baba, niwe vyema vizuri pia tusisherehekee tu kwa matendo ama kuwa ni siku ambayo iko kwenye kalenda yetu ya kimwaka. Tujue ya kwamba ni matendo magani kama kina baba na kama watoto, na kama sisi wenyewe si baba tu wazazi, bali kunaweza kuwa ni baba na mifano ambayo unaonesha wengine. Ni baba kimalezi, ni baba kimafunzo, ni yapi ambayo unawafanza wanao kuangalia chini? Yapi ambayo unayafanya yaweza kuleta impact nzuri katika maisha ya wanao kutegemea? Na kama hakuna si mazuri, uamuzi ni wako siku ya leo. Uweze kuendelea katika mbele za Mungu. Hakuna mtu ambaye amechelewa. Yule ambaye aliingia katika shamba la aliingia asubuhi na yule aliingia masaa saa 6 ama jioni, mishahara walipewa pamoja ambayo ilikuwa inatoshana. Kwa hivyo it is not too late, hautachelewa. Fanya mabadiliko maishani mwako na utegemee Mungu na ufanye uamuzi ambao unalingana na mipango ya Mungu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana mtoto. Mungu akubariki sana. Sisi wote tusimame. Alafu tunapomalizia ibada wana baba nyumbani, nitawapatia baraka na ninataka kushukuru sana kwa sababu ile sabato mlitupatia siku ya Vicars Day. Na vile mnaendelea tu kushikilia pale, si na kunisaidia mimi kama mchungaji wenu. Mungu awabariki sana kupitia kwa maombi na kupitia ile sapoti ambayo mnanipatia. Najua kwamba kazi ilikuwa ngumu, lakini Mungu ametusaidia. Na siku ya Tuesday, kuanzia siku ya Jumanne mpaka Friday, tutakuwa na fellowship nani ambaye tutapeana Holy Communion. So tuta Tuesday tutakuwa Baradai, alafu Wednesday tutakuwa Betwamba, alafu Thursday tutakuwa Rorie, alafu Friday tutakuwa Jadaini. Na kwa hivyo every cell group tunafanya services mbili, na please mujaribu kufuata ili mpasa mweze kuambia na viongozi wa cell groups, ili mpasa mweze kujua pahali tulipo, ili tuwapatia pahali kwa minia. Pahali kwa minia tutatumia ama ushirika tutatumia zile kwa mwendo kwa ndogo. Kwa
Hivyo usiondoke, usiende kama ukikuja tunakupatia kikombe na sisi wote tutajibu. Mungu awabariki kabisa, nitawapatia baraka na ninajua kwamba Mungu atatusaidia na atatubariki. Baba Mwenyezi Mungu ishie milele, tunakushukuru kwa sababu ya commitment ile ambayo Mungu atakushukuru kwa pesa kwa maishana wa ministry, and especially kwa sababu ya kutoa matoleo yao kwa kiedi, na pia kutupatia ingash ambayo wanakuja wanaomba hapa kanisani na wanaweka kwa tithe box na wanaweka collections. Mungu tunataka kukushukuru sana, asante kwa sababu ya maombi yao, asante kwa sababu ya ile support ambayo wameweza kutupatia mimi na familia yangu, ili nipasa tuweze kuhudumu kwa nyakati hizi ambazo nyakati ngumu. Kwa hiyo tubariki Mungu tunapomaliza hii service. Ubariki wale wote wako nyumbani, Mungu wetu wa mbinguni. Ubariki wale wako hapa, Mungu wetu wa mbinguni. Ile nipasa Mungu kwa ile mambo yote ambayo tunafanya kwa hii service, kuanzia wale media team ambao wametusaidia kufanya setup, na wale ambao wameparticipate kwa nyimbo, wale ambao wameparticipate hata kwa kulingi na hata kwa sababu ya neno, ninataka kushukuru Mungu kwa sababu yao. Na sasa Mwenyezi Mungu na Baba wetu aliye juu mbinguni, awajaze ninyi nyote furaha na amani. Mnapoamini kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu mnaweza kujawa matumaini. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Mwana na Roho Mtakatifu iweze kuwa juu yenu, iweze kuwa juu ya familia zenu, iweze kuwa juu ya kazi zenu sasa na hata milele. Amen. Bwana awe nanyi. Akae nawe. Kwa hiyo nitashukuru sana, Mungu awabariki kabisa. Thank you so much immediately. This is really, really critical. Na najua kwamba ila lazima tufanyie kazi ambayo inakutaja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na watu wote tujenge uwepo wa kanisa service. Sisi ndio tunatupatia na tutaleta kwa kikao. Tutataka tuwe na ama tupatie tu hiyo. Kwa sababu